kumwelezea ujasiri Nelson Mandela ambaye pia ni baba wa taifa la kusini mwa Afrika, alizungumza kauli ifuatayo. Alisema kwamba ajasiri si yule asiyeogopa, lakini yule awezaye kukabiliana na uoga. Lakini kipimo cha akili si tu kupata matatizo, lakini jinsi gani utakavyoweza kukabiliana na matatizo. Jambo kubwa ambalo ningependa kushare na wewe siku hii ya leo ni kwamba kuhusiana na ujasiri. Tumeona kwamba watu wengi wanakosa ujasiri kwa sababu ya kushindwa kutekeleza majukumu yao, au kwa sababu wamepewa kauli ya kuogopeshwa katika kuenenda baadhi ya mambo. Lakini jambo kubwa ambalo napenda kushare na wewe leo hii kwenye Sambazo Farm Online TV, hasa kwenye durusu ni kwamba zingatia mambo haya matano ya ambayo yatasaidia kukupa ujasiri. Jambo la kwanza, amua kujiamini. Tunaposema amua kujiamini ni kwamba jikubali wewe mwenyewe kwamba unaweza, wewe mwenyewe una vision, wewe mwenyewe una mitazamo. Hii ndio jambo la kwanza ambalo linaweza kukupa ujasiri wa kufanya kuelekea kule unako kutaka. Jambo la pili, jikubali jinsi ulivyo na usitake kujua wengine wanazungumzia nini kuhusu wewe. Jambo la tatu, tafuta umahiri. Tunaposema tafuta umahiri ni kwamba jitahidi kujiendeleza katika vile vitu ambavyo unavipenda kila siku, ikiwa kama kusoma vitabu, kama pia kusikiliza redio na vitu vingine kama hivyo, kwenda kwenye semina mbalimbali na maeneo kama hayo ambayo yanaweza kukupa ujasiri. La nne, songa mbele. Tunaposema songa mbele ni kwamba lazima uamini katika kile, katika mission yako, katika kile ambacho wewe unapenda kufanya. Mwanadamu amepitia mapungufu mengi, mwanadamu si mkamilifu. Kwa maana wewe usiangalie pale ulipoteleza. Inuka kisha songa mbele. Jambo la tano, husiana na watu wenye fikra chanya. Kwamba watu wanaokuzunguka mara nyingi tunawategemea, lakini pia wanakutegemea katika michango ya mawazo na vitu vingine kama hivyo. Kuna msemo wa Kiswahili unaosema kwamba ukinionyesha rafiki yako nitakueleza tabia zako. Sasa kubwa, jaribu kuhusiana na watu wenye mawazo chanya. Mimi ni Abdul Rasuli Muhibu, tukutane kwenye vipindi vingine hapa hapa kwenye Durusu Sambazo Farm Online TV.